kwanza alitumia mafuta, alivyolazimisha alivyoingia chumbani alitumia mafuta. Mara ya pili hakutumia mafuta. Mara kwanza nilipata maumivu makali, mara ya pili sikupata maumivu makali. Yale nishika nguvu. Pimo vinasema ameingiliwa. Sasa na ripoti hapa kutokea katika kata hii ya Kibosho Magharibi iliyopo hapa mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii tunaye binti ambaye ametueleza mkasa wake uliomtokea kwa kimtuhumu baba yake mzazi kumuingilia katika nyumba ambayo wanaishi, na hii inadaiwa ya kwamba ni baada ya yeye kugombana na mke wake. Sasa tunaye binti hapa aweze kutueleza, kwa sababu tayari wamekusha kwenda polisi, lakini pia wamefanya vipimo, na binti huyu anasema kwamba baba yake alimvuta ndani kuanzia majira ya saa 5 usiku na kumwachia majira ya saa 11 alfajiri, ndipo ambapo binti alimtumia ujumbe mfupi mama yake kumweleza kile ambacho kilichotokea. Baba alinichukua kuanzia saa, alinifuata, alinichukua akanipeleka chumbani kwake, akanipeleka kitandani, akanianzia saa 5 mpaka saa 11. Ndipo nikaanza kumwandikia mama message saa 11 na kumweleza. Ndiyo. Kwa mna urafiki wote. Ndiyo. Mama alikupo kwa Kibosho kwa bibi, kwa mama yake. Ndiyo. Siku ya kwanza ambayo ni siku ya Jumanne, baba alinichukua asubuhi, alinipeleka chumbani kwake yeye jioni. Alivyonipeleka chumbani kwake alinifanyia, alinianzia kuanzia saa 5 mpaka saa 11. Siku ya pili alinifuata kitandani kwangu, hakufanikiwa kuni. Siku ya pili alinifuata akafanikiwa. Siku ya tatu hakuweza kunifuatilia, lakini hakuweza kufanya kitu chochote. Ndiyo. Siku ya pili ilikuwaje? Siku ya pili alinifuata kitandani, mimi nilikuwa nimelala. Nimelala, mdogo wangu akamsogeza mdogo wangu pembeni, akalala katikati. Nikajikuta amenitoa nguo zote, nikampigia mateke, nikaamka, nikaenda chumbani kwa mdogo wangu. Kwa muda wote tayari alikuwa ashakuingilia. Ndio. Hiyo ni mara ya pili. Ndio. Na wakati anakuingilia, wadogo zako ambao walikuwa wamelala pembeni na umedai kwamba ulikuwa ukipiga kelele, hawakuamka? Huyo mmoja ni mdogo, hakuamka. Mimi nilienda kwa mdogo wangu wa chumbani ambaye ni ana miaka 11, nikalala naye. Ndio nikamwambia kuhusu baba. Wewe una umri gani? Miaka 18. Na unasoma? Nasoma. Kidato cha nne. Ndiyo. Na huyo baba yako kuna wakati huwa anakutumia SMS labda? Hapana. Wewe ulikuja kutoa taarifa kwa mama yako ya kwamba alikuingilia baada ya siku ngapi? Baada ya siku mbili. Ndiyo. Ulikuja kutoa taarifa? Ndiyo. Tumeenda kupimwa kama ameniingilia. Nikakutwa nimeingiliwa. Nimeingiliwa. Ndiyo. Ujauzito sina. Magonjwa sina. Kwanza alitumia mafuta, alivyolazimisha alivyoingia chumbani alitumia mafuta. Mara ya pili hakutumia mafuta. Mara kwanza nilipata maumivu makali, mara ya pili sikupata maumivu makali. Yale nishika nguvu. Mimi tuligombana na mume wangu. Tulivyogombana, basi akawa amenipiga nikapoteza fahamu, nikapelekwa katika hospitali ya Shiri Matunda. Kufika pale, nilienda pale, nilikuwa nimepoteza fahamu kabisa, nikatundikiwa dripu tatu. Hivyo tundikiwa dripu tatu pale, nikaruhusiwa kwenye muda wa saa 11. Saa 11 nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, kwa baba alikuwa anatoa tu kauli chafu barabarani, anasema mwanamke amenipa hasara ya ajabu sana, nimetoa pesa nyingi hospitalini. Basi nilivyofika pale nyumbani, kutokana huko kuanzia usiku alikuwa ameshanitishia na kusema aogopi polisi. Naona hiyo. Mimi nilivyofika pale nyumbani, basi nikaondoka. Nikaenda kwa wazazi wangu, maana matishio yalikuwa ni makubwa sana tokea jana usiku, hiyo usiku baba. Sasa hivi nina mwezi. Na mwezi. Ripoti ya mtoto wako kudai kwamba ameingiliwa mara mbili na baba yake mzazi, kwa maana ya mume wako, umeipata lini? Nilipata hiyo tarehe 15. Ndiyo, huwa mimi nilikuwa sina simu. Akawa ametumia simu ya kakake, maana kakake yuko Kibosho huko tuko naye. Ndiyo. Akasema mama, kuna message epi katuma hapa, akasema baba anakamuingilia. Ndiyo. Kesho yake siku ya Jumatano akasema, hapana mama, naomba uje unichukue baba, mimi si nitaweza kumvumilia tena.
hiyo siku ya Jumatano hiyo. Basi pale kwa Kiela ilikuwa ni ngumu sana, Ijumaa hiyo ndio nikashuka huku hospitali wa Jamii Dawati huku. Naona baada ya kufika Dawati nikajieleza pale, wakasema hapana, hawezi kuamini message zilizotumwa kwenye simu, tumpigie mtoto simu afike hapa aje atoe maelezo mwenyewe. Ndio. Basi nikamtoa kijana wangu akamfuatilia. Alivyomfuatilia akaja, basi mtoto akaambiwa aingie hapo, akaojiwa, akatoa maelezo. Ndio, baada ya maelezo mtoto akaambiwa utasema ukweli kama babako amekuingilia. Mtoto akasema ni kweli kabisa. Basi nikaambiwa mama, nenda na mtoto Mawenzi kule ukatoe vipimo. Baada ya kufika Mawenzi, daktari akampima, kuna kipimo nilitumwa maabara, akampima pale. Alivyompima akasema mama, siwezi nikajua huyu babake, baba wa huyu mtoto ametumia njia gani, kuna njia nyingi za kutumia, maana katika kumpima hatujaona ule nanli, hatujaona ule uteute. Kwa hiyo daktari akasema kuna njia nyingi, itakuwa kuna njia ambazo babake alizotumia mama. Basi hapo nikaambiwa niende nikampime mkojo, tumpime mimba. Nikafika maabara kule nikampima mimba, ikaonekana mimba ana. Basi pale akapewa vidonge vitatu pale kwa ajili ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Leo Jumatatu nikaambiwa nitarudi, naona yu akapime maambukizi. Ndio. Alipopima? Nilivyopima akaambiwa maambukizi ya virusi ana. Naona hiyo. Basi kuna vidonge amepewa, vidonge 28 hapa na vya kuzuia mimba. Ndio. Pimo vinasema ameingiliwa. Sasa hawezi kujua baba ametumia njia gani, kuna njia nyingi baba alizotumia. Kuna njia nyingi. Mume wangu ana miaka 60. Ndio. Anafanya shughuli gani? Ni mkulima. Anaitwa Viki Masawe, mwanaharakati na ni katibu wa Sumajata Moshi DC. Aha, matukio ya ukatili wa kijinsia kwenye kata yangu naweza kuambia labda katika Moshi DC ni mengi sana, yani mpaka yanakuwa ni kero. Lakini pia una kitu kilichosababisha hizi wakina mama unavofukuzwa nyumbani. Hebu kama na mtoto wako, hebu usimwache, hebu jaribu kuondoka naye. Unavoondoka, unavomwacha ule mtoto. Maana katika town tuko la pili ambapo mama ameondoka, kaacha watoto, baba anapata ule chance ya kuingilia nani? Wale watoto. Kwa mama unavoondoka, hebu ondoka na watoto wako. Na kitu kingine matukio yalikuwa ni yanazidi, ingawa tunapasa sauti kila siku. Yana zisema bashira zetu nazo ni butu. Labda tungepata katiba mpya, tupate na sheria mpya, labda kidogo ungetusaidia. Maana tunashangaa watu wengi wanapelekwa mahakamani siku kwa siku wanarudi mitaani. Kwa hiyo akiniambia kwani ukipakula nitafanya nini? Wale watu wanarudi mitaani, kwa wale matendo bado yanaendelea kwa sababu bado sheria zetu ni kama ni butu, hazina makali. Labda sheria zingebadilishwa, kwanza mtumio anaofanya kitendo asipate kusiona dhamana. Au pia haya matukio ya ukatili hayana sheria. Sheria inayotumika ni ile ya makosa ya jinai. Hebu serikali ingepanga haya matukio ya ukatili yawe na sheria yake inayojitegemea, isingatika makosa ya jinai. Makosa ya jinai mtu yule anapata dhamana. Kitu cha kwanza.